Asanteni sana. Asante bwana Prime Minister. Jana tukiandaa hii mkutano, watu wengine walikuwa nasema watu ya Busia ni wafujo ama na nini, lakini umeshuhudia mwenyewe ni watu ya amani, sivyo? Akirudi ajue ni watu ya amani. Na wandugu zangu ambao tumejiunga pamoja, kiongoza na bwana Otoma, ndugu yangu mkubwa, bwana Muse Olo, Jako Olo, Jako Olo pia huko hapa, iko wengi, Michael Olo, na kina mama ambao wanataka nini yote, tunasema we are going to work together as a team. Hakuna mtu asibaguliwe. Kwa sababu kule juu, mimi niambianga nyinyi, Raila ni kama baba yangu. Tulianza kama nilikuwa mdogo kabisa. Naelewa hata umbwa zake nyumbani zinanielewa. Mimi peke yangu naweza Peter Fence. Nyinyi wengine mkijaribu utaumwa. Lakini kwa hivyo kama kuna wale watakosa, jukumu yangu ni kukimbia kule juu kusema tuweke huyu hapa, tuweke huyu hapa. Sivyo? Hiyo ndio lengo letu. Kwa hivyo nominations wakati huu, na even in the future, we want them to be free and fair. That's the only way we can bring everybody on board. Kwa hivyo bwana Prime Minister, nasema sisi watu ya Busia tumekosa vitu mingi kama nominations, vitu kama, but we are almost 90% ODM. Ukiona senators nini kasi yote inatoka mahali, unapata wabunge ni ODM wawili tu. Wakati hii tuangalie tena vizuri. Juzi tulikuwa tumekaa na Raila, nilikuwa nimeongea na president, tukapeleka majina chache kule State House, lakini yule watu wale tulipeleka huko wakaanza kuhangaika tena, mara wamekimbia takatanga. Ndio juzi tukakosa kwa hii list tena, lakini tulikuwa tumezungumza vizuri kabisa na president na Raila, tukapeleka majina huko, lakini bado tunatarajia mazuri atafanya nini yatakuja. Kwa hivyo kwa maneno ya BBI, sisi kama jamii ya Busia County tuko nyuma yako. We are behind this document and we shall support it in all ways possible. So wasiwe na wasiwasi ukiwa huko, lakini tungependa sasa tuwe na mkutano ya viongozi, sisi na we na president, tuone agenda ya watu ya Busia ni gani, which are our priorities, ndiposa watu wetu pia wa feel comfort kuwa kwa ndani ya serikali. Nafikiri kwa hayo maneno mengi, nasema watu yangu Busia, tuko pamoja. Tuko pamoja na tutaendelea kufanya kazi na tuwe na amani. Let us maintain a peace in our county. Asanteni sana. Wacha nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha baba ambaye ni prime